Yawi hayawi, hatimaye El-Isma Cafeteria inayopatikana katika jumba la Westfield barabara ya Mbaazi Kilimani imefunguliwa rasmi na aliyekuwa gavana wa jiji kuu la Nairobi Mike Sonko. Ni hoteli ya kipekee na yenye mandhari ya kuvutia jijini. Bila shaka hii ni zawadi kwa wakazi wa Nairobi na viunga vyake, kwani chakula chao ni cha bei nafuu. Akikata kamba Mike Sonko ameibariki rasmi kwa maombi, kwani hii ndio njia kipekee ya kuinua vijana katika sekta ya kibiashara. Halaiki ya watu imefulika furifuri kufurahia chakula tamu katika msimu huu wa Idi Mbaraka ndani ya El-Isma Cafeteria. Viongozi tajika wamefika kushuhudia kufunguliwa na kufurahia ladha tamu ya chakula. El-Isma ina wapishi waliobobea, wapishi walioenda shule na kusomea taaluma ya upishi. Wa Kenya, una hamu ya kukata kiu ya juisi na matunda kadha kadha, El-Isma ni nyumbani, karibuni nyote. Kwa nini idadi kubwa ya watu hukula sehemu hii ya kipekee? Mwanzo ni tulivu, mazingira ni ya kuvutia na mteja huwa na hamu ya kutaka kupumzika zaidi akifurahia chakula tamu. Idadi kubwa ya wateja walio mbali na wanaotaka chakula cha El-Isma, kutokana na umahiri wao wa kupika, hawana shaka tena. El-Isma hukuletea hadi mlangoni. Siku zote mradi ambao Mike Sonko huwekea mikono huwa wa baraka na matunda yake huwa tele. Mteja mpendwa, ukitaka kuagiza chakula ama kutoa maoni juu ya huduma uliopewa El-Isma, piga simu kwa nambari 0720461800 au 0721740111 kwa maelezo zaidi.